ni ndugu ya mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa. Mimi ni ndugu yake mkubwa. Sio mwalo mkoya be. Lakini se advisor wa waziri Eugene. Waziri Eugene hakecha ange flyer mavale kuima governor wa Transoe. Ni matamshi ya mshauri wa kisiasa wa waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa Ronald Masindano akizungumza kwa lugha ya mama nikinukuu. Ni rasmi kuwa waziri Wamalwa atagombea ugavana wa Trans Nzoia mwaka 2022, hivyo ushindani utakuwa kati yake na mheshimiwa Chris Wamalwa. Ngoma hiyo ya urithi ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia ikizidi kurindimwa, kivumbi kikali kikitifuliwa, huku mirengo ya wale wanaomezea mate wadhifa huo wakicheza karate ya kusaka uungwaji mkono wa mapema, ni dhahiri kuwa kitumbua kinazidi kutokota siku zinavyozidi kusonga. Ronald amesema mzuri ya kwamba kuna jamaa fulani anakuja kutafuta kiti cha governor. Sisi hatukatai. Yeye amesema yeye ndiye advisor. Huyo jamaa akikuja na advisor tofauti labda anaweza fikiriwa. Lakini kama anakuja na wewe saa 12 asubuhi anaenda nyumbani. Kwa sababu ukiangalia kwa devolution yote hapa Trans Nzoia, ukiangalia dunia mzima, ofisi ambayo ilipigwa tu magogo Kenya mzima ni ofisi ya mheshimiwa Ronald. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa advisor wa Kaemba na kazi yake ilikuwa mbaya. Sasa kama umeenda upande mwingine kule, sisi tuko tayari, bado tunakupigia magogo, mnarudi nyumbani. Niliingia kwa siasa na mbunge mwenye alikuwa Eugene Wamalwa. Nilikuwa naenda kuangusha yeye. Lakini akaniogopa, akusimama kura. Sasa hakuna mtu anaogopa Eugene. Eugene ananishindia mimi miaka 6. The time I was joining university, alikuwa ametoka university. I'm the youngest in the team and I fear nobody. Nyinyi watu wa Trans Nzoia ndio mtaamua nani atakuwa governor wenu? Mheshimiwa amekuwa waziri. Hata kwa wajaleta maji. Familia watoto wa Malo wamefukuza school fees. He cannot even pay fees watoto wa Malo kijana. Ni mchakato ambao umevutia jamii zinazoishi Trans Nzoia kuanza kujipanga kwa mapema kulingana na mgombea wanayetaraji akiibuka mshindi, basi watapata mgao wa keki wa kaunti, pasi na kufungiwa nje serikalini. David Kapoloman ni aliyekuwa naibu speaker wa kaunti ya Trans Nzoia. 2017 party leader wakaruto wakatuambia raundi hii sisi kama wakalenjin tusimama na mheshimiwa Kakai wa Bisau, ambaye alituambia wa kwanza ni mheshimiwa Eugene Wamalwa. Lakini ngoja niseme hivi, tukasimama pamoja na huyo Kakai wa Bisau, tukatembea Trans Nzoia yote tukisema Kakai wa Bisau. Lakini ngoja niwaambie, Kakai wa Bisau huyo alianguka chini kichwa chini mguu juu. Kwa sasa macho yote wana Trans Nzoia yameelekezwa kwa ushindani kati ya naibu kiranja wa Cheche bungeni Daktari Chris Wamalwa ambaye ni mbunge wa Kiminini kwa sasa na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, licha ya kuwepo kwa waniaji wengine wanaomezea mate kiti hicho. 2022 jamii ya Wakalenjin tena wataki kudanganywa na wale ambao walikuwa wanatuambia kwamba tusimame na Kakai wa Bisau. Sasa wamesema wanakuja wenyewe kusimama, na mimi nataka niseme namna hii. Wazee kutoka milimani tulikaa chini tukapiga makoti na tukaona mahali wingu inaenda. Tukaambiwa, mimi nikaambiwa kama kiongozi wao kwamba mheshimiwa, raundi hii hatutaki kukaa nje ya serikali. Tafute urafiki na jamii ya Waluya. Tafute urafiki na mheshimiwa Chris Wamalwa ambaye tunaona anaenda kuwa governor wa jimbo la Trans Nzoia. Hata hivyo pameibuka na minongono kuwa huenda waziri Wamalwa akaridhia tena uteuzi katika baraza la mawaziri mwaka 2022. Bonfas Barasa, TV 47, gatuzi la Trans Nzoia.